Mjadala mkali unaendelea katika bunge la kaunti ya Nyamira, wakilishi wadi wakijadili hoja ya kumng'atua mamlakani gavana wa kaunti hiyo Amos Nyaribo kufuatia madai ya matumizi mabaya ya mamlaka miongoni mwa masuala mengine. Awali Nyaribo kupitia mawakili wake alijitetea dhidi ya madai 12 dhidi yake yaliyowasilishwa na mwakilishi wadi wa SC Joshua Mwangira. Chama cha United Progress Party alichochaguliwa nacho Nyaribo kimetoa mwelekeo wakilishi wadi 6 waliochaguliwa kupitia chama hicho kupinga mswada huo, huku vyama tanzu chini ya muungano wa Azimio vile vile vikitakiwa kupiga mswada ama kupinga mswada huo. Tutazidi kukuletea taarifa hii, lakini kwa sasa tunavuka huko moja kwa moja, manake kura zinaendelea kupigwa katika bunge hilo la kaunti ya Nyamira. I only want to bring your attention. Honorable Speaker, have a seat. Yes, Honorable Speaker. All right, this one is yes. This one is no. This one is no. This one is yes. Na taarifa hiyo tutakuwa tukikuletea kwa mapana na marefu mwendo wa saa 3. Shule ya upili.